Habari gani Mwanakewa TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Mwanakewa TV. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi kupitia mtandao wa Twitter ameamua kusimama na aliyekuwa waziri mkuu mstaafu ambaye ni Joseph Sinde Warioba. Joseph Sinde Warioba kupitia gazeti la Mwanahalisi anasema kwamba anatishiwa maisha yake, na nukuu hichi ambacho ameandika rais wa TLS Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter, na nukuu: nasimama kuhesabiwa na mzee Joseph Sinde Warioba. Ni jukumu la kila Mtanganyika kuhakikisha kuwa ukandamizaji, vitisho na utekaji na ulaghai dhidi ya Watanganyika unathibitiwa ili kuwa na muungano wa haki na wenye serikali tatu. Mzee Sinde Warioba ni tunu na zawadi kwa Watanganyika kwa upekee na Watanzania kwa ujumla. Nasimama na mzee Warioba kama yeye alivyosimama upande wa haki. Mimi ibada yangu ni kusimama upande wa wanaoonewa, kupiga kelele, kukemea, kulaani na kuhamasisha kufumuliwa kwa mfumo kandamizi wa kitaasisi, katiba na sheria, kupata majawabu ya kurejeshwa kwa wote waliotekwa na kufichwa, na uwajibikaji dhidi ya mauaji ya halaiki yaliyofanywa na vyombo vya dola kwa uzembe au kutojali au kutowajibika mnamo Oktoba 29. Ukweli, haki na uwajibikaji vitaliponya taifa. Mwisho kunukuu maneno ya rais wa TLS Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter. Boniface Mwabukusi kiufupi anasema anasimama na mzee Joseph Sinde Warioba kwa sababu ni mtu ambaye anazungumzia maswala, anasimama na Tanzania katika kuhakikisha kwamba kuna kuwa na haki, na ifahamike kwamba Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba alifunguka mambo mengi katika place ambayo alifanya hivi karibuni, na siku ya jana ameamua kutoa mawazo yake kwamba kwa sasa yupo hatarini, anatishiwa maisha yake. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section, ukituambia nini mtazamo wako kwa hichi ambacho ameandika rais wa TLS Boniface Mwabukusi kuhusu maneno ya Joseph Sinde Warioba. Tuna wakati ujao katika masuala ya siasa. Bye bye.